Karibu sana kwa Football Fans Clan. Kama kawa na kuambianga, hii ndio channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. So guys, welcome. Thank you for watching na usahau kusubscribe, kulike na kushare. Kama fan wa Chelsea, ukiangalia design Chelsea inafungwa. Na maybe you hoped kuna new manager, kuna new things muta improve. Are you worried? Okay, on my side I'm extremely worried. And mimi worried na wachezaji. I'm worried in the maybe in terms of these coaches. You see, in the tukikuwa na Pochettino, we had a very something like maybe Chelsea coming back into performing, unaona. So Maresca came in. Maresca alijua mzuri tulikuwa Chelsea as a team, it was almost coming back, but again sorry. And again, Maresca now is trying to come up with his own system, you see. So, mimi wasiwasi niko nayo, nini mbini tunafutia makoji. Makoji anakuja, kile mtu anataka aanze system yake upya. Mimi nga advise Maresca, nani Pochettino alikuwa ameonyesha already mbinu yenye tunaweza tumia kama Chelsea tufaulu. It was almost working for us. So Maresca would have sat down and maybe look in those clips of nani Pochettino alikuwa anafanya and picked from where Pochettino was performing. Unaona? Kitu yenye Maresca anafanya, anataka aanze system yake. Nani Pochettino alianza the same. Pochettino alianza the same. It started working when it was already late. Tulikuwa na malaria season. Sasa saa hizi Maresca anataka kuanza yake. It will start working when we are already crying Maresca must score. That will be the late in the season. Team kama Bayern Munich. Ali tuseme kama nani, kama Kompany. Kompany ameenda hapo, team, okay, system inawork. Maybe ni kwa just 2, 1, 2, 3 things, the system inawork for Kompany. But if for us, things are not working. They are trying to work, but again, it is now trying to work when it is already late. So, mimi na expect, Maresca is doing a mistake. Okay, that one is for Maresca. Yes. Now to get a squad. Nani James must go. James last time, James was almost pulling out a leg like can in carpet ilikuwa na spark. Alikuwa na kanyago ali miss mpira for the first time niliona James like miss mpira last time. And you can imagine this time I'm fanya almost the same mistake. So James mimi simuoni kama as a defender. Okay, we agree. James was there last those days. James was very good. And we cannot take that mentality. And James was very good that time. And James is still good. No. James, let us see James as he is now. James are equal fit. You on your James. Tukuja kwa nini kwa Enzo. Imagine zingine inabidi tuachane nazo. Enzo was good last year. He was there in the beginning of last season. We struggled, my friend. We struggled. It was late in January. Enzo upate kwenda Kaiseto akapaki akiwa mid peke yake. What happened? Things was working for us. So Enzo means muone kama ni mtu mwenye anausaidia Chelsea. Maybe ni mchezaji. Atuwezi kukataa mchezaji mzuri. But timu inazo mkata. Enzo wampatie hata kama unachezea atapatia Enzo time ya kucheza. Avoid Enzo na Kaiseto. Kaiseto can play very well minus Enzo. Enzo anafanya Kaiseto anaonekana kama ana flop. Lakini Kaiseto akiwa free akiwa na mtu mwingine anapiga game safi. Again Kalaga. Why are you trying to chase away Kalaga? Because now you see we are having problems. You see this is the time we have to sit down and see what is happening. Enzo went for a wrong squad to go to America. And now he's gambling. My friend, itafika hata last evening last friendly Enzo atakuwa na first 11. Enzo Sida atakuwa na struggle. Kwa sababu Enzo went for wrong squad. Picking Modric. Modric unaenda naye wapi? Ndio tunaweza sema uchukua Sterling tunaweza sema mimi nimeona Sterling anawasaidia hii timu kwa sababu experience, but Modric kirafu hatujui inaenda wapi. Modric kirafu inaweza panda asubuhi jioni hata iko zero. Mjana zui iko wapi? Ani mtu mwenye ametuchanganya atumuelewe ni nani. Modric kama kuna cash in, wakati ni Modric. Wanatuambia wanataka kufukuza mpaka na Mike na Chalop. Wanaenda wapi? So by the way, mimi naona confusion. Chalopa angetuachia Chalopa mundu kama James atonge. James hata angetuwa pesa mzuri kuliko Chalopa. Wauze James waache Chalopa. Chalopa at least aanze kusakola hiyo team hiyo namba. So for us by the way, by the way paka sai mimi naona confusion. I'm seeing confusion and this confusion that are going to take us maybe into late December. Yeah. Do you feel like the system ambao Maresca anajaribu kuintroduce kwa team
itaua nini potential ya wachezaji wengine kama kina James na kina Gusto. Juu, wacha tuone kidogo. Nini, Moresca analeta system ambapo, wale mafullbacks, wakati mna possess ball watakuwa wanaingia katikati ya kiwanja, kama kwa midfield. Instead of where well, kwa tumezoea walikuwa na run maybe on the wings. Do you think pia that's one part yenye inafanya kina James na maybe kina Gusto wakose kuwa very effective kulingana vile mlikuwa mmewazoea? Yeah, kitu ya kwanza mimi naona hiyo kitu na affect mtu kwanza hata mwenye atakuwa partly affected ni James. James, you kid is not working for him. Hata kama ametoka injury but James hiyo kitu from the previous match wakianza tukaanza friendly. James hiyo kitu namsumbua. Aweza kufanya. Hiyo aweza kupiga hiyo. Hiyo ni inverted to what. Aweza kaingia kwa mid. James hiyo kitu ata struggle. Kitu yenye mimi naona tena nyingine. Kitu yenye umesema sijui. Wanaanza enza na Maresca anasema high pressing is to what. And that's why now we are chasing away Kalak. My friend, these guys are almost the same. Now you want to pick those high pressing and low pressing, and now you have to be good on the ball, so that maybe we create up nini, you want to funga bao. You get it idamusumbwa because now you see, time is we are already late on the market. We are already late. If kama tunataka kwanza kwa high pressing and whatever, then you have to go to market. Unajua kwa hiyo system yake kukurela peke yake ndio ako versatile anaweza kimbia hiyo system yake. Lakini you see kwa defend kukurela akimbia anaweza kimbia. Kukurela na sisi I don't know call will kidogo. Lakini but the rest of the new one struggle. Like, come on, struggle. You have to look for a way on how to manage them. I always force your system to work when you don't have the maybe the material to use that system.